from the west, fire from the east, fire from the north, fire from south, fire from above, fire from beneath, in the name of Jesus. In the name of this is the voice of restoration by Apostle James Gideon. Fanya nini? You just want money to compete with your brothers. Na kumbe pesa zako ni za kujengea Mungu kanisa. And as long as you are asking God to give you money so that you may silence your brothers, your dry season continues to be prolonged. Na unashindwa kwani nilikosea wapi? Mungu anataka ukuje laini. Uombe kama Ana, nipe mtoto nikurudishie. Nipe milioni 3, moja iende kanisani. Nipe milioni 6, 3 ziende kanisani. Mungu anangojea tu uelewe pesa zako sio za kwenu na watu wa kwenu. Ni za ufalme. Mtu aniambie amen. Ndio Magdalena alibeba mapepo 7 mpaka akakutana na Yesu, zikatoka zote one by one. And the Bible says women that had been delivered ministered unto him with their substance. Wamama waliotolewa mashetani wakamhudumia. Utafutange hiyo pastor na mali yao. Yesu kuna watu walikuja akangoa mapepo na wakaanza kumfinance katika ufalme. Moja wao ni Zakayo. Sema amen. Zakayo alitolewa maroho hizo zote za tax collection. Na kitu cha kwanza alisema kila mtu nilimuibia na murudishia times 4. So kama Zakayo analipa watu times 4, what about the tithe? Mimi naona the tithe alilipa pia times 4. Ningekuwa hapo ningemwambia hata ile fungu la 10 uwezi lipa watu times 4 na ukose kulipa Mungu times 4. Kama unarudishia watu times 4, hata ile tithe umeiba tangu uzaliwe, you must pay times 4. Mtu aniambie amen. Yewe. Na unaona Yesu akakuwa na personal treasurer. Anaitwa nani? Apostle Judas Iscariot. Mjamaa ameanuindiwa tu kubebanga mkoba wa pesa. Na ndio ninawahubiria nyinyi, hata kama mko wachache, Mungu akupee pesa. Uwe wewe peke yako unaweza ukasimamia crusade, ukasimamia kila kitu peke yako. Mtu aseme amen. Mtu mwingine aseme amen. Point hiyo ya kwanza, pray to God that he may show you the area of your calling. Number 2, read God's word in a devotional manner. Develop a habit of reading the word of God. Kuanzia leo anza kusoma neno la Bwana, hata kama uelewi, wewe soma Methusela kazaa fulani, teremuka Nuhu alikuwa na vijana 3, teremuka God na neno la Bwana likamkujia Abrahamu, teremuka na Abrahamu akaenda kuchinja. Yani wewe soma kama story yani, na ukimaliza rudia tena. Sema amen. Na ukumbuke Yesu aliwaambia, nikienda roho wa Bwana atatumwa kwenu na huyo atawakumbusha mambo yote niliyowafunza. Kwa hivyo wakati upako unatembea, unakukumbushanga hata vitu ulisoma katika Biblia. What if you read nothing? Na Biblia inasema he will remind you. What if you read nothing? What if you heard nothing? He has nothing to remind you. So anza kusoma neno la Bwana. Number 3, keep the fellowship and the union of brethren. Wale watu mnapenda kukaa kimani solo ama kurandaranda kwa makanisa mengi, uko hapa, you are like a church prostitute. Today you are here, tomorrow you are there, tomorrow you are there. Utuliangi. It becomes very difficult even for you to know the area of your calling. It's like you have a vagabond spirit. You are forever on motion. You are moving, moving, moving. Tulianga and observe church fellowship. Sema amen. Hiyo ni ya maana sana. Usiseme unaombea nyumbani na ukikuja kanisa haukuji mtu. Amen.
so that you may interact with the brethren, get involved in the ministry, and participate somewhere. Hallelujah. Amen. Number four. Unataka kusoma gani? Luka mtakatifu 8 mstari wa 3. Na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Ameendelea tu mahali tulikuwa tumesoma. Baada ya Mary ambaye anaitwa Magdalena kutolewa mapepo saba. Alafu inaendelea kusema na Yohana mkewe Suza. Amen. Vitu kama hivyo ambao walimtumikia na mali zao. Kwa hivyo leo kama uko na demon, hiyo demon itoke uanze kumtumikia Bwana. Kama uko na laana, hiyo laana ivunjike umtumikie Bwana. Na kama bado uko kanisani na haumtumikii Bwana, inaweza kuwa inamaanisha kuna kitu kilikataa kukatika. Sema amen. Kama unaanza unaacha, unaanza unaacha, unakwasika rahisi. Kama nikukwasika mimi, ndio ningekuwa nilikwasika mbele. We minister to people who suspect us. Simuoni vizuri. Bwana asifiwe sana. Number 4 nimesema try something. Tell your neighbor, try something. You will never know some of your abilities until you try. That's a very important point. You will never know what you are capable of doing until when you will try. I never knew I can preach until they called me to preach and I was not ready. Nilikuja tu kupeana apology, teacher so and so will not manage to come. Kumbe aliandika kabarua nikiwa high school. Kuna mwalimu alikuwa ananifunza, na ule mwalimu tumetoka area moja. Akaniuliza, nimesikia unaenda nyumbani this weekend. Nikasema ya, nitakuwa nikienda nyumbani. Akaza, naweza nikakutuma? Nikamwambia ndio, teacher nitume. Akaniambia nenda waambie sita manage kuja. I was supposed to preach for the youth na sita kuja. So si utafikisha ujumbe vizuri? Nikamwambia ndio. Na si utaniwakilisha vizuri? Nikamwambia ndio. Sasa mimi kuwakilisha kwangu haikunikujia, ninapatiwa hiyo mandate ya kuenda kuhubiri on her behalf. So mimi nikaenda nikapewa kabarua. Nilipoenda nikafika mapema, nikapatia mke wa mchungaji kabarua. Kanasema mimi sikusoma barua ya wenyewe, pastor ndiye akasoma kabarua. Nimeshikana, I am on duty, lakini nimetuma huyo kijana, nimekuwa nikimobserve, is a good man, he can preach, let him stand on my gap. Sasa tukaenjoy kabisa, programu ikaendelea. Nikasikia Bwana asifiwe, nataka tumwalike mke wa pasta ili atuletee mnenaji. Mnenaji sasa anaenda kuitwa. Naye akasema mimi sitataka kuharibu wakati leo. Mwalimu wetu alikuwa awe ni mwalimu so and so, lakini hajamanage kufika, lakini ametuma atakaye mwakilisha. Kwa hivyo wekeni mikono yenu pamoja, tupokee mhubiri wa leo, sio mwingine, ni Brother James. Woo! Sina Bible. Nikachukua Bible ya dada mwingine alikuwa hapa. Ilikuwa haina Genesis na haina Revelation. Nikatoka nayo. Nikasimama mbele nikasema I thank God for my courage. Nikasimama tu mbele nikasema kama vile mmesikia mama pastor akisema, alafu nikaanza kupeta tu kwa mapages ya kwamba mwalimu wetu angeweza kufika, lakini amenituma ili niweze kumwakilisha. Sijui naenda wapi. Nikaangalia nikapata nimefika Malakai. Sauti ikaniambia utafika Revelation. Nikaendelea nikasema sasa nitasoma popote. Nikiwa Matthew nikaona mahali imeandikwa sauti ya mtu ikilia sana nyikani. Nilisoma hapo na nikahubiri. I never knew I could preach until when I tried. Am I not a preacher? Alafu that's how it unlocked. Mambo ya maunabii yenye nilitabiriwa wakati sasa wazazi walianza, na ilipoanzia hapo sikuacha. Wakasema umehubiri vizuri, the captain kunipatia, then nikaanza kusikiza tapes za mahubiri. Wakikwambia leo ndio unahubiria wadada, try. Wengine watakudharau. It's you are better au umepitia experience ya kudharauliwa. Ile mtihani umepita haurudi. Wewe leo unaweza rudi class 1.
ulipita huko. Wewe jikaze, try. Wacha kusema apostle anahubirianga watu nitasema nini? I'm apostle James, you are you. Na usitake kabisa mahali nilisema na ufanye kama niliombea watu wakaanguka na unataka waanguke. Utajipata ukisukuma na sio vizuri. So lazima ujue pia uko na area yako. Sema amen. Kama nilisema wakalewa, wewe jaribu, na ikikataa usikwazike na don't fake. Amen. Zimeenda kwa number 5, cultivate your zeal for ministry and serving God. Cultivate your zeal for ministry and serving God, because it can die if you're not careful. Cultivate it. Chochea hiyo shauku. Work on it. Iongeze fertilizer. Bwana asifiwe sana. Wacha kukufanga moyo haraka na kusema hii kanisa iko na mshene sana, mimi nimeboeka. No, people are working on their zeal. They don't count those who are gossiping them. You work on your zeal. Kama umeshasikia kuna kitu Mungu alikuita kufanya hata kama hujui ni nini, you need to cultivate it. You need to work on it. You need to burn your gift. Let me tell you, I've prayed for people to be healed many times. Mimi mwenyewe nikiwa naumwa. I've prayed for people wakapona instantly. Mke wangu akiongezwa drip. I've prayed for people wakapokea miujiza. Mtoto wangu akiongezwa drip. Nothing can stop my ministry. Na usaa hiyo utahubiriwa hizo vitu zote, shetani atakwambia kama na kabisa wanapona. Pona! Na anaamka na yeye. Mpaka siku moja mke wangu akaniuliza, "Wewe unaponyanga watu wengine na utuponye, hebu anza na sisi." Nikamwambia but kinyozi ya jinyo wangi. Nitajaribu. If it works, amen. If it doesn't work, don't blame me. But sometimes things do happen. You can even yourself be sick. Na Mungu anataka uombe watu wapone. So you have to work on your... Bwana asifiwe sana. Paulo anasema tunatajirisha watu sisi wenyewe hatuna kitu. Nikisema sita waombea financial breakthrough maana sina pesa kwa wallet, itakuwa mbaya sana. Saa zingine naweza nikakuombea milango ifunguke na sina pesa, na itafunguka. Utanishuhudia mambo makubwa na yenye mimi sijaona. Because I'm a container of God's grace yenye itakusaidia ku unlock those doors. Na ninaiachilia na inafanya kazi. Na huduma yako inaweza ikakufungulia njia to your greatness. Kipawa cha mtu kitamfanyia njia katikati ya watu wakubwa. Ya sita, know the nature of ministry you are operating and working under, and follow your mentor closely. Know the nature of ministry that you are working and operating under. Know the nature of the ministry. Elewa ile huduma unaserve chini yake. For instance, we are a ministry known for deliverance and healing and so forth. You should understand the nature of ATG ministries. Maana watu wengine wanajaribu kuoperate kidini na sisi sio huduma ya dini. Sasa jina la Bwana libarikiwe. Na unapata unakuwa offended kwa sababu haujaelewa nature. There are things you can do in religion and survive, but there are things you can't play with in deliverance ministry and cope with life. Itakuwa ngumu. Wengine tumetoka mahali tulisengenyana, hata tunapigana na tunaenda tunaimba kwaya. Because kuimba kwaya, we didn't need any breakthrough. It's a matter of arranging masauti na kuendelea. When you come to a Pentecostal deliverance spiritual ministry, kuimba tu sio kutengeneza masauti. You need to touch the lives of people. You need to bring the heavens down. Hallelujah. You need to be prepared before ukuja kusimama kwa madhabahu. Stay tuned. The man of God will be right back.
Welcome to ATG Deliverance Chapel Kitengela. We are located in Kitengela Town, opposite KPLC office, behind Kingston House. Every Sunday, our first service begins at 7 a.m. to 10:30 a.m. Our second service begins from 10:30 a.m. up to 1 p.m. Our last service, which is the deliverance service, begins from 1:30 p.m. to 3 p.m. For prayer and counseling, you can meet the man of God for one-on-one Wednesday and Friday. ATG Deliverance Chapel Kitengela, a place of prayer, empowerment, deliverance, and restoration. Dear viewers, it is our belief beyond doubt that you are being blessed with our programs. You can order for a copy of a DVD, a VCD, a CD, or a book written by the man of God by calling us on the following numbers: 07-00-68-44-71. Stay tuned. Stay blessed. And from nearer to nearer, from yoke to yoke, from burden to burden, na mzigo wangu ni nini? Na mzigo wangu ni mwepesi. Na mzigo wangu ni mwepesi. Nataka ubebe mzigo wa kazi ya Bwana, lakini ni bearable, it's manageable. Na tunapoongea kuhusu huduma, lazima uangalie kama umeanza deliverance yako ama imetatisika. Na hauwezi ukakuwa hapo katikati. Hebu tusomee Revelation chapter 3 verse 15. Hauwezi ukakuwa umeokoka na haumtumikii Mungu na hautumikii shetani. Haitawezekana. You can't be in between. Mimi tunaendanga tu, yani uwezi simama hapa, unaona hapa, between here and here. You can't stand here. You can't give what you do not have. Petro aliambia ule mlemavu, dhahabu na fedha hatuna. If you are a present worship leader, you cannot offer breakthrough and you are struggling. That's why you must go and number one, pray, and then you also must do practice. Hiyo ni lazima. You have to practice. Sasa nasema, understand the nature of ministry that you are operating under. Kama ATG na operate ikienda hivi, na wewe hata ikienda hivi. And follow your mentor closely. If your mentor is a praying man, develop the habit of praying. Sema amen. Kama kiongozi wako anapenda uwazi, hata wewe anza kufuata nini? Uwazi. Jifunze kuongea ukweli. Wengine ni wakora. We are coming from places whereby telling lies na kufanya vichochoro is not a problem. And you want to apply the same in a different setup, you will be offended. Utakwasika. Wengine mnatoka katika places whereby unaweza ukachorea mtu mambo yake iharibike ili wewe ushaini na ubaki wewe ndio kiongozi. Here we don't consider that. We believe that putting your neighbor's candle off will not make yours to shine brighter. Kuzima taa ya mwenzio haitafanya yako iongezeke mwangaza. Kila mtu ako na nyota yake. Kuzima nyota yangu yako haitamulika. Kunisingizia nionekane mimi ni mubaya haitakuongeza upako. So, unaweza kuwa umetoka mahali hiyo ya kusingiziana used to work. Ukiamua tutaharibia huyu nanzi amekuja, she's coming, amekuja too much, tutamuzima. Alafu tukimuzima, najua mimi ndio nitapewa hiyo. You will be frustrated. Utamuzima na utashangaa sana because I will not consider your politics. Usichore mtu ule unaona ni kama anakushinda aende chini ndio wewe ubaki. Her place, his place can never be yours. You must appreciate your neighbor. Na ukiona mtu anajua sana, mpende na umlete karibu ili hata wewe akufunze, sio kumfight. Ukiona mtu ako na uwezo fulani, usianze kumchukia tu automatically. Mlete karibu, akuambukize. Uwezi jua alifanya nini akakutana na kipawa chake. Maybe ni secret you can borrow. Are you hearing what I'm saying? Kisi kwanza kumrushia misumari. God is a God who keeps on calling men and women. Are you hearing what I'm saying? Na kuna watu Mungu ataita. Wacheni wivu ya mapema. Kuna watu saa hii wako kwa klabu na watakuja.
You better get ready. Makahaba bado watakuja. Na wengine watatabiri. Oh, watakuja, walikuwa makahaba wakuje, watasikia, oh, I feel the anointing. Na unakaanga hapa and you feeling nothing. Na Yesu alisema makahaba na walevi watakuja kuingia katika ufalme huu. Na watakaa katika nyafasi za mbele, nyafasi za mbele. Na watawapita wengi wenu. Jesus said it. Ni vizuri ukue na moyo mpana. Naongea na watu wale watamtumikia Bwana. Expect others to come. Ukisoma Genesis chapter 2 verse 7, after God had formed man out of the dust, then the Bible says God breathed in his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Nafsi iliyo hai. Mwanzo 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Akampulizia puani pumzi ya uhai. Akampulizia puani pumzi ya uhai. Mtu akawa nafsi hai. Mtu akafanyika nafsi iliyo hai. Tumetoka kwa roho yako, tukakuja kwa nafsi. Na katika nafsi hiyo ndio inabeba vitu vingi sana. Inabeba your will, your emotions, your senses, your natural talents, your abilities. Sema amen. Na katika deliverance tunasema ya kwamba when you are born again, your spirit gets delivered. But your soul is being delivered. Nafsi yako uendelea kukombolewa. That's what the Bible says, you shall know the truth and the truth will set you free. Utajua kweli, utafahamu kweli, na kweli utakuweka huru. Hata hivyo vile ninaongea hivi, nafsi yako inaendeleanga kukombolewa. Na hata vile ninakufunza hivi leo, kuna ma information unaenda, ma revelation unapokea. Sema amen. Na wakati unafahamu kitu, kwa mfano umeishi ukijua ule mtu relative wako alikufa anakutokeanga, na hata unakuja unasema niombe sana, mama yangu alikuwa ananiongelesha aliyekufa. Lakini sasa umefahamu ya kwamba hakuna mama aliyekufa anaweza akakurudia, lakini mapepo ama maroho aliyokuwa amebeba wakati alikuwa hai. Na hiyo ni kitu pengine wewe ulikuwa unajua ya kwamba ni mzazi anakuongeleshanga. Na wengine, if you are not careful, you keep that communication, inakuwa unaongeanga na yeye, anakukataza kitu unatii, kumbe ni demon isha kukuingia. Alafu mahali ilimuuia, kama alikufa akiwa 60, kama alikufa akiwa 40, hiyo pepo itakutainia hapo pia, ikuuia hapo. Na kama huko unajua hivyo, utakaa tu umefungwa. Kuna watu wengi utakutana na wao wakikwambia, mimi siaminingi kuna uchawi. Uchawi ni ukiamini kama iko, ukiamini hakuna, haiko, kama iko iko. Na hiyo ni bondage. And that is why I say our souls keeps on being delivered. Nafsi zetu uendelea kufunguliwa na kukombolewa. Lakini miili yetu, iyo itakuja kukombolewa, it will be the last thing that will be delivered. Na diyo tunapoongea kuhusu deliverance. Hebu tusomee 2 Timothy chapter 1 verse 9. Maana kuna point inasema hapa, between the time you've been born again and the time when Jesus Christ will come back again, or the time you will die, hiyo distance, hiyo gap iko hapa katikati, you must serve God. Timotheo wa pili 2 mstari wa 9. Nami katika hiyo nimeteswa hata moja mstari wa 9. 2 Timothy 1 verse 9. Timotheo, mnaweza sikizia tu huko, watu watoto mnaweza kaa tu huko nyuma, bado mko kanisani. Don't feel like eti shetani ametembea sana. It's just being a mother is expensive. Soma Timotheo wa pili 1 mstari wa 9. Yeah.
ambaye alituokoa, ambaye ametuokoa, akatuita kwa mwito mtakatifu, na akatuita katika mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, sio kwa sababu ama kwa ajili ya matendo yetu sisi wenyewe, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Hebu soma Exodus chapter 4 verse 23. We have been delivered so that we may serve God. Yani ukiokoka kama haumtumikii Mungu, enda mbinguni. Na usipoenda mbinguni na umeokoka, definitely utatumikia shetani ndani ya Mungu, ndani ya Ukristo. Sema nimekataa. Hujakataa, sema nimekataa. Bado kataa vizuri, sema nimekataa hiyo. Kitabu cha Kutoka 4 mstari wa 23. Mungu alisemaje? Nami nimekuambia, Mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia. Let my son go so that he may serve me. Hebu soma tena Exodus chapter 7 verse 16. Mungu anaonyesha vizuri purpose yake ya kukomboa Waisraeli watoke kwa mikono ya Farao, ni kwamba waache kutengeneza matofali, waache kufanya kazi nzito, waache kuumia, waende wakamtumikie. Uachane na utumwa wa Farao, uende ukamtumikie Mungu, sio ufurahie tu bure. Kutoka 7 kuanzia mstari wa 16. Nao mwambie Bwana Mungu wa Waebrania amenituma nije kwako kusema wape watu wangu ruhusa. Let my people go, allow my people to leave this your place, ili wapate kunitumikia jangwani, so that they may serve me in the wilderness. Hebu soma Exodus 9 verse 1 uone ya kwamba purpose kubwa ya Mungu kukomboa watu kutoka kwa mikono ya Farao ni moja, wamtumikie. Na wewe wakati uliokoka, haukuokoka tu usemange nimeokoka, Jesus Christ is my personal savior and I'm emphatically going to heaven and nobody can tunya me. My friend, there are a lot of people that can tunya you and a lot of things that can tunya you, as long as you are not serving God. Kutoka 9 kuanzia mstari wa kwanza. Ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao, umwambie Bwana Mungu wa Ibrania yuasema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie. Inua mikono miwili, sema nimetambua leo ya kwamba nimekombolewa ili nimtumikie Mungu. Sema amen. Sasa inamaanisha kwamba after salvation what follows is deliverance. Salvation is one time. You confess your sins and you're forgiven, you are saved. But deliverance is a continuous thing. You keep on being delivered. You keep on knowing the truth and the truth keeps on setting you free. Bible haisemi you have already known the truth and you are completely delivered. Bible inasema you shall know the truth. Meaning that you keep on knowing. Hata ukiwa pastor, you keep on discovering things. You keep on receiving revelations. HG Deliverance Chapel Kitengela. We are located in Tengela Town, opposite KPLC office behind Kingston House. Our first service starts from 7 a.m. From 10:30 a.m. to 1:30 p.m. is our second service. The last service starts from 1:30 p.m. to 3 p.m. For one-on-one, you can see the man of God on Wednesday and Friday. Dear viewers, it is our belief that you have been blessed with our programs. To order for a copy of a DVD, VCD, CD, or a book written by the man of God through this contact, 0713-541800. We welcome you to our monthly prophetic services. Every first week and the last week of the month, we welcome you to the healing pool service according to John chapter 5 verse 4 and the iron feet anointing service according to Deuteronomy chapter 33 verse 24.